Wafugaji wa samaki katika kaunti ya Kirinyaga wamehimizwa kukumbatia teknolojia ya kisasa ili kuongeza uzalishaji na faida katika ufugaji wa samaki. Wakulima zaidi ya 120 wamepata mafunzo maalum ya ufugaji wa samaki wadogo, wakilenga kukabiliana na uhaba wa samaki unaozidi kuongezeka katika eneo hilo. Katika kaunti ya Kirinyaga, wakulima wa samaki zaidi ya 120 wamehitimu mafunzo muhimu ya ufugaji wa samaki wadogo maarufu fingerlings. Mafunzo haya yaliandaliwa na shamba la Ornamental Fish Aqua kwa kushirikiana na chama cha ufugaji samaki cha Kenya, yakilenga kutatua changamoto kuu katika ufugaji wa samaki, uhaba wa samaki wadogo na ukosefu wa ujuzi wa namna ya kuwafuga miongoni mwa wakulima. James Bundi, mkufunzi kutoka Kangu Nyangati katika eneo bunge la Mwea, ameonyesha matumaini akisema kuwa ujuzi huo mpya utawasaidia wakulima kuzalisha samaki wadogo vya kutosha kwenye mashamba yao, hivyo kupunguza utegemezi wa uzaji wa nje. The demand of fish is very high in Kenya, very high right now. We have so many people who are involved in buying fish. So the focus which we have right now is to encourage as many fish farmers as possible to engage in fish farming. Otherwise, for the market, we are okay. AAK is really facilitating that. We have also an organization that was established that is dealing with marketing of fish. Wakulima wanahimizwa kutumia mbinu za kisasa za ufugaji wa samaki kama vile mifumo inayozingatia mchanganyiko wa kilimo usiotumia udongo na ufugaji wa samaki, mbinu ambazo si tu zinahifadhi maji bali pia ni za kiuchumi zaidi. Njia aquaponics, kutumia uchafu wa samaki kama mbolea asili kwa ajili ya kukuza mboga. Masomo mingi sana, kuanzia theoretical part ya vile tunafaa tu extract mbegu za watoto wa samaki kutoka kwa mama yake, na vile bado tunafaa to extract sperms ama mbegu za kiume za kufertilize ile mayai imetolewa kwa mama ya samaki. Then, kukiwa na facility kama hizi sama alituko kwa shamba ya JB, tunasoma mingi sana. Those era zenye tulikuwa tunafanya mbeleni, ama ukikosa kama ni watoto wa kufuga, those fingerings unaweza jitengenezea wewe mwenyewe kwa shamba yako na unakuwa na umakini kabisa. Margaret Karimi, kijana mjasiriamali ambaye ameweza kujiajiri kwa mafanikio kupitia ufugaji wa samaki, amewataka vijana wenzake kuzingatia ufugaji huu, akibainisha kuwa kuna fursa kubwa ya kujiajiri. As a breeder, still I've been doing other things wrongly, but from today now I have to do things the right way as we've been trained by our trainers. I'm privileged to be in the fisheries sector. I'm a fisheries graduate and fortunately I found myself in the aquaculture industry whereby I'm doing fish farming as a full-time job. So I would urge other youths to embrace fish farming, not only fish farming. I want other youths to get into aquaculture whereby they can employ themselves, they can provide food security and also employment. Wakati huo huo, wakulima katika eneo hilo wanaiomba serikali kuwekeza zaidi katika sekta hii na kushughulikia bei ya juu ya chakula cha samaki ambayo wanasema inawafanya washindwe kupata faida kubwa. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.